Ijue Benki Kuu ya nchi yako, yajue mambo inayoyafanya. Ijue Benki Kuu ya Tanzania, ipo kwa ajili ya maendeleo ya nchi yako. Habari za saizi watazamaji, tunayo furaha kuwakaribisha katika kipindi maalum cha Ijue Benki Kuu ya Tanzania. Kipindi hiki kitakuwa kinakujia ili kukueleza masuala mbalimbali yanayohusiana na Benki Kuu ya Tanzania. Kukuendeshea kipindi hiki naitwa Vicky Msina, na wasihi tuwe sote. Leo hii katika kipindi cha Ijue Benki Kuu ya Tanzania, tumepata bahati ya kutembelewa na Gavana wa Benki Kuu ya Tanzania, Profesa Florens Luoga. Gavana, karibu sana katika kipindi cha Ijue Benki Kuu ya Tanzania. Asante. Wananchi wetu wangependa kufahamu kwa nini Benki Kuu ya Tanzania imeamua kuanzisha kipindi hiki maalum. Benki Kuu ya Tanzania imeamua kuanzisha kipindi hiki maalum kwa sababu kumekuwa na masuala mengi sana ambayo wananchi wanahitaji kujua, wanataka kupatiwa ufafanuzi. Na Benki Kuu ya Tanzania ina taarifa nyingi ambazo ingependa kuzitoa kwa wananchi, ama maelekezo mbalimbali, ama ingependa kuwajulisha wananchi utekelezaji wa majukumu yake na masuala mbalimbali ambayo ni muhimu kwa wananchi kuyaelewa ili waweze kushiriki kikamilifu katika utekelezaji wake. Kwa mfano, hivi majuzi tu tumeona jinsi gani Benki Kuu ilivyojitahidi kutekeleza malengo ya kutaka kudhibiti fedha haramu. Inakuwa muhimu wananchi wajue fedha haramu ni nini, jinsi gani ya kuitambua, ama wajulishwe sera za fedha za nchi hii ili wajue kwa nini Benki Kuu inachukua hatua mbalimbali ili kutekeleza sera za fedha, na namna ambayo ni nzuri zaidi ya kuweza kufikia malengo hayo yote ni kupitia vipindi maalum ambavyo Benki Kuu itakuwa inawasiliana moja kwa moja na wananchi watakaokuwa na uwezo wa kuuliza na kupata ufafanuzi wa mambo mbalimbali. Nashukuru sana. Sasa wananchi wengi wamekuwa wakisikia neno benki na Benki Kuu, wanashindwa kutofautisha. Tunaposema Benki Kuu, maana yake ni nini? Ni swali zuri. Benki Kuu ama nchi nyingine wanaita benki ya akiba, reserve bank. Ama vile vile kuna nchi ambazo zinatumia jina la monetary institution, taasisi ya fedha. Wengi wanajua vile vile central bank. Hayo ni maneno yote yanayotumika kuielezea taasisi ama chombo hiki cha pekee katika nchi ambacho huwa kinakuwa kimepewa dhamana na majukumu maalum na upewa mamlaka kisheria kusimamia sekta ya fedha, kusimamia sarafu ya nchi, kulinda sarafu ya nchi, kusimamia mabenki ya biashara na ya maendeleo ndani ya nchi, kusimamia taasisi za kifedha ndani ya nchi pamoja na taasisi ndogo ndogo za fedha. Lakini Benki Kuu katika nchi yoyote ile huwa inakuwa vile vile na majukumu maalum. Jukumu la kwanza, Benki Kuu ndio huwa benki ya serikali. Jukumu la pili, Benki Kuu ndio benki ya mabenki. Kwa hiyo mabenki yote nchini lazima yawe na dhamana ama account Benki Kuu ya nchi ile. Na pia Benki Kuu ni mkopeshaji ambao tunasema ni kimbilio la mwisho.
bank of last resort. Unapoona mabanki yanafanya kazi yake ya kikwama kifedha, sehemu pekee ambayo anaweza yakaenda kukopa, hata kama ni kwa masaa matatu ama masaa kumi, ili yaweze kutekeleza shughuli zake za kibenki, ni Benki Kuu. Na Benki Kuu vile vile ina jukumu la kusimamia akiba ya fedha za kigeni ya nchi. Na sio kusimamia tu, kuhakikisha kuwa fedha ya kigeni, akiba ya kigeni ya fedha za kigeni inatumiwa mahususi kwa ajili ya malengo ya kiuchumi kwa nchi. Sio kila mtu anaweza kusema sasa nataka kutumia fedha ya kigeni. Benki Kuu itaangalia unataka kuitumia kwa malengo yapi ili uweze kupata uruhusiwa kutumia pesa za kigeni. Lakini Benki Kuu vile vile husimamia mabenki yote na kuhakikisha kuwa kuna utulivu katika mabenki, na mabenki hayatumiki kufanya biashara yenye athari katika nchi, hasa kwa uchumi wa nchi ama kwa wananchi wenyewe, kwa sababu mabenki kwa kawaida hayana pesa yake yenyewe. Pesa ambayo mabenki inakuwa nayo ni amana ambazo zimewekwa na wananchi. Kwa hiyo lazima benki zisimamiwe ili wananchi wasipoteze hizo amana. Na vile vile Benki Kuu ina jukumu la kusimamia mahusiano kati ya wateja na benki za biashara ama benki za maendeleo, ili kuhakikisha kuwa benki hazitumii nguvu zake kwa dhulumu wateja. Na ndio maana Benki Kuu inaweka taratibu na kanuni ambazo zitahakikisha kuwa haki za mteja zinalindwa. Thamani ya pesa ya nchi isiposimamiwa inaweza ikaanguka. Kuna nchi ambazo thamani ya fedha yake imeanguka moja kwa moja, kama Zimbabwe. Ni jukumu la Benki Kuu muda wote kuhakikisha kuwa pesa ya nchi, sarafu ya nchi, ina thamani ambayo haiyumbi na ambayo itaweza kutumika ili kuendesha shughuli za uchumi ndani ya nchi na katika biashara ndani na nje ya nchi. Hayo ni majukumu ya Benki Kuu. Jukumu ambalo wananchi wengi wanalifahamu ni la kutengeneza na kusambaza sarafu. Hilo nadhani linafahamika vizuri sana, kwa sababu hata katika sarafu unaona nembo ya Benki Kuu kama ndio mamlaka kisheria inayoweza kusambaza sarafu ndani ya nchi. Lakini jukumu ambalo wananchi wengi huwa hawalielewi, moja, Benki Kuu ndio mshauri wa masuala ya uchumi kwa serikali. Benki Kuu hufanya tafiti mbalimbali na huweka data, taarifa mbalimbali ambazo serikali inaweza kuzitumia katika kufanya mipango yake ya uchumi. Na Benki Kuu ndio inatoa taarifa za haraka sana kama kuna tatizo lolote linalojitokeza katika mwenendo wa uchumi ambalo linaweza likaathiri uchumi wa nchi. Kwa mfano, mfumuko wa bei. Benki Kuu itaona dalili za kuwepo kwa mfumuko wa bei haraka sana na itachukua hatua za kuweza kudhibiti mfumuko wa bei. Na kama uzalishaji kunakuwa na mabadiliko katika uzalishaji mali ndani, uzalishaji ama shughuli za uchumi wa nchi, ni kazi ya Benki Kuu kujua hayo mabadiliko ili kuweza kutoa tahadhari mapema kwa serikali na wananchi. Ndio maana Benki Kuu iko katika kanda za kimkakati ambazo nitazielezea baadaye. Na sasa hivi kwa mfano, Benki Kuu tayari inaona kuwa ili kuweza kuhakikisha uchumi wa nchi unakuwa haraka,
lazima ichukue hatua ambazo zitaelekea, zitapelekea fedha nyingi ziende katika sekta binafsi. Kuna wakati tunahakikisha kuwa tunachukua hatua ambazo zitapelekea fedha ziende serikalini. Lakini kuna wakati tunachukua hatua ambazo zinapelekea fedha ziende kwenye sekta binafsi kupitia hatua zetu mbalimbali. Na hasa kwa mfano matumizi ya bond na bills. Na vile vile ni jukumu letu vile vile kuhakikisha kuwa riba na masharti ya ukopeshaji yanadhibitiwa. Imechukua muda mrefu lakini tunaelekea huko kuhakikisha kuwa sekta binafsi na wananchi watakopeshwa kwa riba ambayo ni nafuu na kwa masharti ambayo yanawatendea haki katika mahusiano yao na benki zote ndani ya nchi. Kwa hiyo majukumu ya Benki Kuu ni mengi. Lakini hayo ni majukumu ambayo nadhani mwananchi, kila mwananchi anapaswa kujua. Na labda ningewaambia tu kwa Benki Kuu imetengeneza kanuni za kuhakikisha haki za financial consumer, mtumiaji wa huduma za mabenki ambazo anazo, na ina mamlaka ya kutoa uamuzi pale ambapo mteja wa mabenki anahisi kuwa hajatendewa haki. Akija Benki Kuu, tuna mamlaka ya kutoa maamuzi na kuelekeza benki kuhakikisha kuwa inarekebisha utendaji ambao una athari kwa wateja. Sawa sawa. Nashukuru sana Gavana. Mtazamaji, natumaini umeelewa sasa. Unaposikia Benki Kuu ya Tanzania, unatofautisha na hizi benki nyingine. Umeshaambia hizo benki nyingine ni watoto, wanasimamiwa na Benki Kuu ya Tanzania. Kwa hiyo Benki Kuu ya Tanzania, kama alivyoeleza Gavana, ina majukumu mengi makubwa sana. Na natumaini Gavana, kupitia kipindi hiki, wananchi watazidi kuelimishwa kila siku kuhusu majukumu yote hayo uliyoainisha. Sasa tuje kuangalia umiliki. Taasisi au chombo chochote kinapoanzishwa huwa kinakuwa na mmiliki. Nani anamiliki Benki Kuu ya Tanzania? Ni swali zuri ambalo ni vizuri kulifafanua. Kuna mifumo ya aina mbili ya umiliki wa Benki Kuu. Mosi, kuna ule mfumo ambao Benki Kuu inakuwa nje ya serikali. Serikali nayo inakuwa ni mwanahisa ndani ya Benki Kuu. Lakini wanahisa wengine wanaweza wakawa ni makampuni binafsi, taasisi binafsi. Mfumo huu unatumika katika nchi chache, mojawapo ikiwa Afrika ya Kusini. Na lengo la mfumo huu ni kuhakikisha kuwa Benki Kuu katika nchi husika inakuwa na mamlaka kamili ambayo inaiwezesha kufanya maamuzi nyeti bila kuchelewa ama kuhitaji ridhaa. Kwa mfano, Benki Kuu isipokuwa na mamlaka kamili, inaweza ikapata shinikizo kuchapisha fedha na ikaathiri uchumi wa nchi. Kwa wale ambao watakumbuka wakati wa rais dikteta Idi Amini wa Uganda, kuna wakati alimwambia waziri wake wa fedha kuwa anahitaji pesa na ilikuwa ni pesa nyingi. Waziri wake akamwambia kuwa hakuna fedha, serikali haina fedha ambazo zilikuwa zinahifadhiwa Benki Kuu, sio? Lakini dikteta Idi Amini akasema nenda kachapishe pesa. Lakini ile ilileta athari ya mfumuko wa bei. Lakini moja ya vitu muhimu kwa Benki Kuu ni kuchukua hatua katika sekta ya fedha ambazo zitahakikisha kuwa nchi haingii katika athari za uchumi.
Na hata kama serikali inaamua kuwa na sera ambazo zinaweza zikaleta athari, jukumu la Benki Kuu ni kuweza kuongea na serikali kuwa utekelezaji wa sera hii utaleta athari. Kwa hiyo Benki Kuu inashauri na imetengeneza sera ambazo zitafuatwa. Kwa kawaida hakuna mgongano kati ya Benki Kuu na serikali, kwa sababu kuna kukutana kwa mara nyingi kushauriana nini kifanyike. Kwa sababu hatua yoyote ambayo inachukuliwa na Benki Kuu inaweza ikaathiri na kuleta athari za kisiasa kwa serikali. Kwa hiyo huchukui tu maamuzi bila kuwasiliana na serikali na kuiambia kuwa sasa kuna swala hili tunataka kulitekeleza katika sekta ya fedha. Kama kuna athari zozote, tunakaa chini na kuangalia namna nzuri ya kuweza kutekeleza sera za fedha bila kuingia katika mgongano na serikali. Kwa hiyo sio bahati mbaya kwa Benki Kuu ya Tanzania imekaa karibu na Wizara ya Fedha. Inaniwezesha kutembea kwenda wizarani na kuomba ninywe chai na waziri wa fedha, halafu tukazungumza kwa kuna hili tunataka kulifanya. Je, upande wa serikali unasemaje? Sasa ule mfumo wa Benki Kuu kuwa nje ya serikali na kuwa na wanahisa nje ya serikali ni mfumo, kama nilivyosema, unatumiwa na nchi chache. Lakini nchi nyingi huwa Benki Kuu inamilikiwa na serikali. Sio kwa sababu serikali imetoa mtaji wa moja kwa moja. Wakati mwingine serikali haihitaji kutoa mtaji wa moja kwa moja. Lakini inapaswa kumiliki Benki Kuu kwa sababu ndio inakuwa na uwezo wa kusimamia, kwa mfano kufanya appointments. Halafu lazima ujue kuwa Benki Kuu ni benka wa serikali. Sasa uwezi kuwa na mteja ambaye ndio mteja wako mkubwa ambaye asiweze kuwa na stake ndani ya benki yako. Lakini pamoja na serikali kuwa inakuwa na umiliki. Kwa mfano Tanzania, Benki Kuu inamilikiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Lakini zote mbili hazina mamlaka ya kiutendaji ya Benki Kuu. Ndio maana imetungwa sheria ya Benki Kuu ya Tanzania. Tulianza na ile sheria ya mwaka 1965 ikaja kubadilika mwaka 1975, 1998. Sasa hivi tunatumia sheria ya Benki Kuu ya 2006. Na hizo zote zinakuambia kuwa katika majukumu haya Benki Kuu itakuwa huru kufanya maamuzi. Na ndio maana Benki Kuu haiendeshwi kwa kupata fedha kutoka katika bajeti ya serikali, ili kuihakikishia kuwa katika utendaji wake haitaingiliwa ama kufinywa na serikali ili isiweze kutekeleza majukumu yake. Lakini kama nilivyotoa tahadhari, hii haina maana kuwa Benki Kuu katika nchi ni chombo ambacho serikali haina uwezo nacho, kwa sababu lazima Benki Kuu iwasiliane na serikali ili kuhakikisha shughuli za Benki Kuu, utekelezaji wa Benki Kuu hauingii katika mgongano na sera za nchi. Kwa sababu Benki Kuu ni taasisi ya umma, ni chombo cha umma. Ina maana moja ya kazi zake ni kuhakikisha kuwa utekelezaji wa sera za serikali hauathiriwi ama kupingana na uundaji na utekelezaji wa sera za fedha ama utekelezaji wa majukumu ya Benki Kuu. Naam, mtazamaji umejionea. Sasa utakuwa umeelewa Benki Kuu ni nini. Ukisikia Benki Kuu utaweza kuitofautisha
na mambo kemkem utazidi kuyapata kupitia kipindi hiki cha Ijue Benki Kuu ya Tanzania. Leo kama nilivyowaambia tunaye Gavana wa Benki Kuu ya Tanzania Professor Florens Luoga. Gavana, wananchi wangependa kufahamu kwa ufupi angalau historia ya Benki Kuu ya Tanzania, benki yao ikoje? Ya, kwa ufupi nianzie toka baada ya uhuru. Na hasa nianzie wakati Benki Kuu ya Tanzania ilipoundwa. Huko nyuma tulikuwa na East African Currency Board. Ndio ilikuwa chombo ambacho kilikuwa kinatekeleza majukumu ya Benki Kuu. Ambacho kiliendelea mpaka Tanganyika ilipoungana na Zanzibar. Pale ndipo ambapo ilianzishwa Benki Kuu ya Tanzania. Kwa sheria ya Benki Kuu ya mwaka 1965 ambayo ilianza kutumika tarehe 14 mwezi Juni mwaka 1966. Na kuanzia hapo Benki Kuu ya Tanzania imeendelea kuundwa na kuimarishwa na majukumu yake kuendelea kuimarishwa, na ndio maana sheria ya Benki Kuu ya Tanzania kama nilivyosema awali imepitia marekebisho mbalimbali. Ilifanyiwa marekebisho mwaka 1978, 1995. Mwisho tunayo sheria ya Benki Kuu ya Tanzania ya 2006. Na Benki Kuu ya Tanzania imepitia awamu mbalimbali chini ya magavana mbalimbali. Sio kwa kila gavana anapokuja anabadilisha muundo na taratibu za uendeshaji wa Benki Kuu. Lakini kila gavana amekuwa akiboresha kutokana na mabadiliko ya mahusiano ya kiuchumi, mabadiliko ya mielekeo katika mienendo ya uchumi kimataifa na ndani ya nchi. Sera zinapobadilika, ina maana Benki Kuu inakuwa na majukumu ambayo vile vile yanaweza yakabadilika ili kuendana na malengo na mikakati ya serikali kwa wakati tofauti. Mimi ni gavana wa saba wa Benki Kuu. Kumekuwa na magavana sita mbele yangu. Tunakumbuka alikuwa mzee Edwin Mtei ambaye ndio alikuwa gavana wa kwanza toka mwaka 1966 mpaka 1974. Ni katika kipindi chake unakuta kuwa mifumo mingi ndani ya Benki Kuu, hasa uundaji wenyewe wa Benki Kuu ya Tanzania ulifanyika. Lakini ile ni miaka ambayo vile vile ilikuwa na changamoto tofauti na majukumu ya Benki Kuu hayakuwa mapana kama tunavyoona leo. Kulikuwa na Governor Charles Nyirabu toka mwaka 1974 mpaka 1989. Naye alisimamia Benki Kuu na kufanya marekebisho mbalimbali na kuboresha mifumo ya uendeshaji wa Benki Kuu. Akaja Governor Gilman Rutihinda mwaka 1989 mpaka 1993. Ni gavana ambaye alifariki akiwa bado ndio mwendeshaji mkuu wa Benki Kuu. Baada hapo alikuja Governor Idris Rashid kuanzia mwaka 1993 mpaka 1998. Na alipoondoka yeye aliingia Governor Daudi Balali ambaye naye alikuwa Benki Kuu toka mwaka 1998 mpaka mwaka 2008. Tarehe 8 mwezi Januari mwaka 2008 Governor Professor Ben Ondolo aliteuliwa na aliendelea kuendesha
Benki Kuu kuanzia mwaka 2008 mpaka mwaka 2018. Na wakati huo majukumu ya Benki Kuu yalipanuka sana. Na ilibidi hata uendeshaji wa Benki Kuu ubadilike sana. Matumizi ya tehama ikawa ni makubwa sana. Mahusiano ya kiuchumi yakabadilika. Changamoto za kiuchumi zikaanza kuwa complex sana. Kwa hiyo alikuwa na jukumu kubwa la kuweza kuimarisha utendaji wa Benki Kuu. Kama unakumbuka kipindi hicho hata akiba ya fedha ya kigeni ilikuwa chini sana. Imekuzwa sana. Tukiangalia ukienda mwaka 1993 akiba ya fedha ya kigeni nchi ilikuwa chini ya dola milioni moja. Leo tunazungumzia zaidi ya dola bilioni tano. Kwa hiyo utaona jinsi ambavyo kuna huo mchango. Sasa ile tarehe 8 Januari inaelekea imeendelea, kwa sababu hata mimi nimeanza kuwa gavana wa Benki Kuu ya Tanzania tarehe 8 Januari mwaka 2018. Kwa hiyo Benki Kuu imeendelea kubadilika. Ilianza ikiwa na makao makuu Dar es Salaam. Lakini sasa hivi ilifikia kuwa na matawi 6. Arusha, Mwanza, Mbeya, Zanzibar, Mtwara. Lakini sasa hivi tunapozungumza Benki Kuu imehamia Dodoma. Kwa hiyo ina makao makuu Dodoma, lakini ina makao makuu sub head office Dar es Salaam, na sasa hivi tumeanzisha sub head office makao makuu madogo Zanzibar, kwa sababu nafasi ya Benki Kuu katika kuimarisha Jamhuri ya Muungano inalazimisha kuwa Benki Kuu iweze kuwa na majukumu ambayo yanaweza yakaifanya iwe karibu zaidi na serikali zote mbili. Benki Kuu ni benki ambayo hailali, kwa sababu serikali hailali, na serikali inaweza ikaja saa 8 usiku bado itapata huduma za Benki Kuu. Wakati benki nyingine na taasisi nyingine zimelala, sisi huwa kwa kawaida hatulali. Na tutaendelea kuhakikisha kuwa tunawafikia wananchi kila mahali, kwa sababu bila huduma ya Benki Kuu, manake benki nyingine hazitakuwa na pesa. Sisi lazima tuhakikisha kuwa kila benki ina pesa na inafikiwa na pesa na inahakikisha kuwa inatekeleza majukumu yake ya kibenki. Hata ikiishiwa kwa dakika moja, sisi tutakuwepo pale. Tutaipa pesa ili iweze kutekeleza majukumu yake. Nashukuru sana Gavana. Mtazamaji, natumaini umejionea mwenyewe. Gavana amesema Benki Kuu ni taasisi ya umma. Kwa hiyo sasa imetoka nje, imekuja kwa umma kuhabarisha na kuelimisha kuhusu majukumu mbalimbali yanayofanywa pale Benki Kuu ya Tanzania. Gavana, kwa kumalizia kipindi chetu, nini wito wako kwa jamii ya Tanzania? Ujumbe wangu wa leo kwa wananchi wa Tanzania ni mfupi tu. Ijue Benki Kuu ikulinde. Safi kabisa. Asante sana Gavana. Na mtazamaji, mpaka hapo ndo tunakamilisha kipindi chetu cha Ijue Benki Kuu ya Tanzania. Natumaini leo umepata shehena ya madini kutoka kwa Gavana wa Benki Kuu ya Tanzania, Profesa Florens Luoga. Tunakusii uendelee kuwa nasi katika mfululizo wa vipindi vyetu vya Ijue Benki Kuu ya Tanzania. Na endapo basi utakuwa na swali, maoni au ushauri, usisite kuwasiliana nasi kupitia katika ofisi zetu alizozitaja Gavana na za makao makuu pamoja na matawi. Vile vile unaweza kutuandikia kwa barua pepe kupitia info@bot.go.tz au botcommunications@bot.go.tz. Naitwa Vicky Msina, asanteni na kwaherini. Ijue Benki Kuu ya nchi yako, yajue mambo inayoyafanya. Ijue Benki Kuu ya Tanzania.